umwami mose zidi ya huku sena onyo mwana kuchoku gole vandu vee alusi kuli asande ngawasi ya ngakalo maanari ngawasi ya vindusi vya lakini ngawasi ya ngakalo maanari God's time is the best hita wale vange mwini kukole vandocha make it happen mwana kwa chile ngevindu vya nani sasa kwa chile kwa asila tasa huku kasi na unga mudosu wa mungu mungu no pindi pindi kureta wepuye nenu mwana vijira ni mungu wepuye patulo wala wepuye Tunataka kukashifu yale mambo ambayo yalizungumziwa kule Kakamega na watu wa chama cha UDA. Sisi kama chama cha Ford Kenya, tuko hapa kama sub-county ya Ford Kenya, ya Webuye West, kwa chama cha Ford Kenya. Tunataka kusema kwamba hatuwezi kuvunja chama chetu kamwe. Sisi kama chama, hii ndio ngome ya Bungoma, ni ngome ya baba wetu ambaye ni party leader wetu, speaker wa National Assembly, Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo sisi maneno ya kuvunjilia chama, hata kama tuko Kenya Kwanza, tuko Kenya Kwanza kama equal partners, hatuko Kenya Kwanza kama children of a lesser God. Nimesikia mheshimiwa Dani na mheshimiwa Malala wakiongelea mambo ya chama ya Ford Kenya. Mimi najua kila mtu ana ukoo. Wewe ukoo yako endelea na yako. Wacha kuongea mambo ya chama ya Ford Kenya na yako UDA iko. Na saa hii sio mambo ya kuongelea chama. Saa hii watu walipiga kura wakisema kwamba wanataka nini? Maendeleo. Hatujamaliza maendeleo, tuko kwa chama. Toko tunafanya kazi gani? Ford Kenya ndio tulitafuta nayo uongozi, na ambayo tukapata uongozi wa inchi kupitia kwa chama cha Ford Kenya. Ndiyo tukaungana na UDA na wenzetu wa ANC. Kwa hivyo kama kuna chama ambacho hakiezi funjwa ni chama cha Ford Kenya. It is the second oldest party in Kenya after KANU. Kwa hivyo hatuwezi funja chama chetu. Sisi tutajenga chama. Tunahimiza watu wote waingie kwa chama na wasimame imara ndani ya chama. Kwa hivyo sisi watu ya UDA wanakapofanya mambo yao, sisi Ford Kenya tunafanya yetu. Na tunataka kuhimiza watu wote wa Webuye West kutoka Sitiho, Matulo, Misihu na Bokoli. Chini ya uongozi wake, tunataka kukashifu kwamba chama cha Ford Kenya haikiwezi kamwe kufunjiliwa mbali. Tuko imara na tunataka kuanza kuorganize uchaguzi wa grassroots kwa hii msimu ambao unakuja. Juzi sisi tunafikiria kwamba Mheshimiwa Dani natakana atetee watu wa Webuye West mambo ya parapara kutoka flyover to Halala, hakuna kitu aliambia president. Parapara kutoka Matisi to Teremi, hakuna kitu aliambia president. Ye kitu yenye alisema ako nyuma ya president. Sasa hiyo ndio maendeleo ama nini? Na mwisho tunaona maendeleo yenye anatuletea, anasema wafunje Ford Kenya waingie UDA. Sasa tunamuomba, watu walitoka wakipika kura wakijua kwamba wanataka maendeleo. Atuletee maendeleo, chama tukutane 2027. Na Ford Kenya isi funjwa chini ya Moses Masika Wetangula, papa wa Roma. Kwa kauli moja sisi kama Webuye West Sub County nasema ya kwamba tuna respect chama ya Ford Kenya. Ilileta uhuru hapa Kenya. Multipartism kuanza ilikuwa Ford Kenya. Kama viongozi, sisi tunaendelea na chama yetu na iko imara chini wa papa wa Roma. Tunajua kwamba tuko Kenya Kwanza na Ruto ndiye president of this republic. 2027, Ruto is the president of this republic. Lakini Ford Kenya is here to stay. Chama ya Ford Kenya ni chama imara. Chama chetu ni chama cha nyumbani. Licha tu iwe wapi, nyumbani ni nyumbani. Kwa hivyo sisi tumebaki na chama chetu cha Ford Kenya. Sisi tuko imara na baba wetu, baba wa Roma, ambaye ni speaker wa National Assembly, Moses Masika Wetangula.